Facebook. First Chronicles 22 verses 1 to 5. Ndipo Daudi akasema, hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu, na hii ndiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kwa Israeli. Basi Daudi akaamuru wakusanyike wageni waliokuwa katika nchi ya Israeli. Akaweka waashi wachonge mawe ili kujenga nyumba ya Mungu. Daudi akaweka akiba tele ya chuma kwa misumari ya tarabe za malango na kwa mafungo na ya shaba akiba tele isiyo na uzani na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele. Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na muororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nitaiwekea akiba. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa. Praise God. Amen. So wakati nilikuwa nasoma hiki kitabu, nilikuwa nakumbuka wakati ambapo Daudi alikuwa anataka kumjengea Bwana hekalu, lakini alimwambia simjenge because alikuwa amemwaga damu nyingi. So wakati nilikuwa nasoma hapa, niko zile za mbona sasa tuliambia usijenge, why going the extra mile of kuweka akiba? Nikajifunza kitu. Daudi wakati alikuwa anataka kumjengea Bwana nyumba, it was coming from his heart. Wakati alikuwa anataka kumjengea Bwana nyumba, ilikuwa inatoka ndani ya moyo. Ndio maana hata wakati alikatazwa, alienda tu extra mile kuweka akiba ili Sulemani wakati atakuwa amegrow ataweza kumjengea Bwana hekalu. So mimi nikajiuliza swali, sasa kama ingekuwa ni sisi tunataka kufanya hivyo na inaitoki ndani ya moyo, so wakati tunataka kumjengea Bwana na kumwambia pana acha mtu wako akujengee nyumba, ni hizi kusema at least hadi hiyo stress imeniondokea, ikiwa inanipatia nini mawazo mingi. But sasa unaona huyu, because it was coming inside his heart, alienda the extra mile hadi akaona, eh, Sulemani mwanangu akali ni mchanga. So aliona maybe Sulemani hataweza kuunderstand vizuri venye anataka hekalu iko, so akamwekea akiba. Ndio wakati itafika, hizo vitu ambazo atakuwa ameweka akiba ndio itamjengea Bwana hekalu. So nikaona kitu, ukifanya kitu kutoka kwa moyo ni vizuri sana than kufanya vitu kutoka nje. That's the reason as to why Mungu anataka ina pasoni yetu ikue safi, ili nje yetu ikue safi, si nje ikue safi na ina pasoni ikue chafu. Because it is easy in a person akue mbaya na to pretend kwa watu, of which ukipretend ndani yako utafanya vitu mzuri. So kama ingekuwa ni sisi na tunataka kumjengea Bwana hekalu na tuko ready, tungekuwa tumefurahia. So nikapata example nyingine, kama mimi nataka kupanguza kanisa alafu huko unataka kufanya from inside the heart na upate imepanguzwa. So utakuwa like, at least imepanguzwa. So now it's not coming from inside the heart. Hata kama imepanguzwa unaweza angalia ni wapi pengine wajapanguza vizuri, at least nipanguze. So nikaona ni vyema kufanya kitu from inside because it is the best thing to do. Ni hayo tu mambo. Kila kitu yenyewe Mungu atakuja kuharibu. Yeah. Shika unajua. Mm-hmm. Kama hatutafanya kutoka moyoni kila mmoja wetu, kwa sababu David alifanya from the heart. Solomon alianza kwa from the heart. Alafu akaanza sasa ilikuwa kuonekana kwa watu. Nini lifanyike hii hekalo yenyewe? Haiko leo. Nini lifanyike? Hata tukwenda bali, si tumeanza kuiguzia, kuna story hapa tumeanza kuiguzia, Nebukadreza serifika. Na Mungu alisema, hii nyumba ambayo mnanijengea, kama mki, watu itabaki mitali, it will be a proverb. Watu watakuwa naitoa kama, ziba ukuta ujenge ufa. Mwenye hata natuwa kwa hizo mitali. Ujenga ufa, kuliko kujenga ukuta. Ziba ufa. Ziba ufa. Kuliko? Kujenga ukuta. So unless vitu zinanam, hiyo ni example mzuri ya timu ya team church imenini, at least ime unajua, oh kumbe siko anaifanya. Sawa. Amesema twende next basi. God bless you.
Chronicles chapter 23. Tutasoma verse 1 to 6. Amina nasema, basi Daudi alikuwa mzee ameshiba siku, akamtawaza mwanawe Sulemani awe mfalme juu ya Israeli. Akawakusanya wakuu wote wa Israeli pamoja na makuhani na Walawi. Nao wakahesabiwa Walawi wenye miaka 30 na zaidi, na jumla yao kwa vichwa mtu kwa mtu ikapata 38,000. Katika hao 24,000 walikuwa wakusimamia kazi ya nyumba ya Bwana, na 6,000 walikuwa maakida na makathi, na 4,000 walikuwa mabawabu, na 4,000 walimsifu Bwana kwa vinanda nilivyovifanya, alisema Daudi za kumsifia. Basi Daudi akawagawanya kuwa zamu zao sawasawa na wana wa Lawi, Gershoni, Kohathi na Merari. Hapa nikajifunza ya kwamba Daudi yani alipenda Mungu extra mile. Kwa maana vile alikuwa mzee, alitawaza nani kama mtoto wake Sulemani. Tuchukue example kama sisi tumekuwa wazee sasa hivi. Kitu ya kwanza tulilea kwamba nani atakaye nilithi mimi, si ndio? Lakini nyumba ya Mungu tunasema wala wamebaki kufanya nini? Watasort. Lakini Daudi ali make sure alianzia kwa nyumba yake, akamalizia kwa nyumba ya Bwana. Akaweka kila mtu in order wa kusimamia kuimimbia Mungu, wa kufanya 1, 2, 3. Sasa hapo nikajifunza ya kwamba licha ya mimi kuwa Mkristo, nianzie kwa nyumba yangu, nimalizie wapi? Kwa nyumba ya Bwana. Nisiangalie ugumu wowote. Ndio maana yule anafika mtu anakuwa mzee unasema, "Ah, mtoto wangu ndio atanizika." Lakini pia tunasahau kitu ya muhimu ni nyumba ya Mungu. Na nyumba ya Mungu hapo nitapata thawabu baada ya kazi yangu yote duniani. Sasa tudhamini sana kazi ya Mungu tunapofanya until the last minute. Tubarikiwe. Unajua kidogo tu kwa moyo kwamba tufanye vitu ndani ya moyo. Hapa especially hata mimi nikitoka hapa siwezi waambia mnipigie makofi. Ni kweli ama ni uongo? Kweli. Swali ni ndani ya moyo sitaki makofi yenu. Ndani ya moyo nataka makofi. Hamjui kama mimi nataka. Juu iko ndani ya moyo. Lakini naweza pretend pigieni Yesu. Sasa sasa kama nikisimama hapa na sitaki mnipigie makofi. Mbona nikifanya kitu mzuri nataka nipigiwe makofi? Ama kuanzia kwa nyumba. Bibi inaambiwa tu. Kuanzia wapi? Kwa nyumba. Ufanye kitu mzuri na mtu asiseme asante. Yena manisha you need to do it from the heart. Kwa sababu ile ndio unafanyanga from the heart, do you follow up? Unataka kujua unakuja unasaidia mtu alafu tena unaanza kumbudgetia pesa. Unampatia 200 lakini unamwambia na 200 unaweza nunua nyanya kitunguu. Akwambia asante. Yeah. This is the equivalent ya kupigiwa makofi hapa. Unatumia mtu bure kwa M-Pesa alafu unapiga nazo umepata? Na message ilikuja confirmed. Imekuwa confirmed. Sasa nakwambia asante. Nataka kwa hiyo. Hiyo ndio unataka makofi. Hivi ndio unataka kwa moyo. Inaitwa kufanya vitu from the heart. Kila kitu. Kila kitu. So hii time tunafanya kitu whether kuanzia kwa nyumba. Wewe tumesema, wewe tumefunzwa kama uwezi ifanya kwa nyumba utafanyaje nje? So sasa tunakuja hapa. Tuseme venye nasema ni example ya kupanguza kama mimi na Jonathan. Tuseme tu for example, sasa tunataka tuingilie. Mimi na Jonathan tunapanguza hapa. Jonathan tunapanguzana nyumbani. Tunapanguzana nyumba. Fikiria na hii nyumba. Tunaweza kusaidia. Kwa nyumba ni kwa kazi yangu specific. Exactly. Hey, unachochwa. No, but the thing is,
venye tunataka kufanya hapa, watu watuone wazuri, tufanye? Anza home, alafu, eh. Tupanguze nyumba. Hapana, siseme hivyo. Siseme hivyo. Tupanguze kama unajisikia, kwani uwezi shika dust? No, siseme hivyo, sijaseme hivyo, sijui ya metuwa bia yake. Lakini siseme, yani uzuri. Wanzie nyumba. Kwa sababu kama uwezi fanyia uzuri watu wenye wako, karibu na wewe, hii yenye unafanya nje hii inakuanga umetoa ulisikia unaweza chukikia kwa chai chai lakini kwa kwa nilikuwa nimesema nilisema siingilie doro kwa sababu najua ni kila mtu unakuja una ukiona watu wakiwekewa chai hapa Saturday huwezi jua kwa nyumba mtu anaweza itisha mikombe mara ngapi lakini chai Saturday unaona penye watu wamenyamaza chai Saturday kila mtu tu ni nani amekunywa kila mtu akosa kila mtu anaangalia mtu wake unaweza sema na ndoa zinafanya vizuri sana huko nje watu ni upendo unasikia watu kwa jikoni nani amekula nani amekula nani mimi na chule mtu wangu hii kwa nyumba Bora uhai, si ndio? Bora uhai. Bora uhai. Anyway, tunaenda next.